tukwe nafasi hii kuwasihi kuendelea kutoa huduma kwa uadilifu, kwa ufanisi na kuondoa urasimu usio wa lazima. Wafanyabiashara na wawekezaji wote wa ndani na hata wale wa nje hawapendi urasimu usio wa lazima, kwani muda ni fedha kwetu kama serikali na kwao pia kama wawekezaji wetu. Hata kama tutajitahidi kutangaza na kuhamasisha fursa tulizonazo, urasimu na matendo ya rushwa yatawakimbiza wafanyabiashara na wawekezaji. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye akifungua kongamano hilo la biashara kwa nchi hizo amesema fursa za kibiashara ni kubwa ambazo zitawezesha ukuaji wa uchumi na ustawi wa jamii kwa ujumla. Kongamano hili ni muhimu katika kutekeleza msukumo wa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi madhubuti wa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, msukumo unaohusu kujenga uchumi wa viwanda uliojikita katika kutumia rasilimali za ndani kufanya biashara na uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha tunaweka mazingira ya kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara kwa wawekezaji wetu nchini, lakini pia kuhakikisha kuwa maboresho yote tunayoyafanya yanakuwa endelevu. Sekta zilizolengwa na ambazo tupo hapa kwa ajili ya kongamano hili ni pamoja na viwanda, kilimo na uongezaji wa thamani ya mazao ya kilimo, mifugo na uongezaji thamani wa mazao ya mifugo, uvuvi na uongezaji thamani, usafirishaji, uongezaji thamani katika mazao ya chumvi, ufungashaji, lakini biashara kwa ujumla wake. Nimetaarifiwa kuwa kongamano hili linaambatana na maonyesho, yaani exhibition, ya bidhaa na huduma mbalimbali kutoka Tanzania, Burundi, DRC Congo, Rwanda na Zambia. Serikali kupitia ofisi ya waziri mkuu kwa kushirikiana na wadau wa uwekezaji na biashara nchini inaendelea kutatua kero hizi kupitia majadiliano ya kusikiliza kero za uwekezaji wao na kuzipatia ufumbuzi. Naomba niwahakikishie umma uliokusanyika leo hapa kwamba serikali ipo tayari kuendelea kushirikiana na sekta binafsi kuweka mazingira wezeshi ya ustawi wa biashara. Tujiendeleze, tuondoe umaskini, tuache kuendelea kuwa watumwa. Inaonekana kama ni sisi wenyewe ambao tumetayarisha kikao hiki. Maana yake ni nini? Tunaweza na tuna uwezo. Kwa hiyo naamini kama tutaweza kuendeleza sehemu zetu ili tuweze kuboresha huduma zetu. Kigoma kama lango la biashara tunahitaji vitu vifuatavyo: uboreshaji wa miundombinu ya barabara, viwanja vya ndege, bandari, reli na barabara kwa kiwango kikubwa. Ukiweza kutatuliwa na kuboreshwa, itasaidia sana kuinua uchumi wa mkoa na uchumi wa taifa kwa ujumla. Tunashukuru serikali ya Burundi imechukua mipaka yetu kama fursa. Tunajua Warundi wengi wamekuja kuwekeza Tanzania na kuna Watanzania wengi wamekuja kuwekeza Burundi. Tuwakaribishe watu wengi wa DRC ndani ya jumuiya East Africa. Kuingia kwa DRC ndani ya jumuiya itatusaidia sana. Kwanza kurahisisha kufanya biashara kati ya nchi zetu ndani ya jumuiya itatusaidia sana. Kwanza kurahisisha kufanya biashara kati ya nchi zetu, kwa sababu watu walikuwa wanavuka bila vikwazo. Tunashukuru sana kuwashukuru kamati ya usalama na ulinzi ya mkoa na upande wa Burundi jinsi walivyofanya kuhakikisha tunafikia hapa. Kongamano hilo la siku tatu kwa nchi hizo linakwenda sambamba na maonyesho ya biashara likiwa na lengo la kutatua changamoto na kutazama fursa za kiuchumi kwa nchi hizo.